Kocha wa timu ya taifa ya soka nchini Harambee Stars Engine Firat tayari ametaja kikosi cha wachezaji 28 ambao watakuwa wanaelekea Uganda kuwa tayari kucheza kwenye mechi za kufuzu kuelekea kombe barani Afrika mwaka 2025. Kenya kwa sasa hivi inashikilia nafasi ya kwanza kundini J ambapo wana alama 4 baada ya kupata ushindi mmoja na kutoka sare kwenye mechi ambazo wamecheza mbili. Nafasi ya pili inatawaliwa na mwana Cameroon huku nafasi ya tatu ikiwa imetawaliwa na mwana Zimbabwe akiwa na alama 2 huku Namibia akiwa nafasi ya mwisho ya 4 hana alama yote. Kenya walipata ushindi wao wa kwanza dhidi ya Namibia kwenye kundi hilo huku wakitoka sare ya kutofungana na mwana Zimbabwe. Harambee Stars wana kibarua kigumu ambapo wana mechi ambayo imeratibiwa tarehe 14 siku ya Jumatatu mwezi huu mwaka 2024 kuanzia mwendo wa saa 10 uga ambao upo kwenye taifa la Uganda ambapo watakuwa wanajuana dhidi ya mwana Cameroon. Kikosi hicho ambacho tayari kimeitwa ni kinajumuisha na wachezaji miongoni mwao wakiwa ni Patrick Matasi, mlinda lango wa timu ya Police FC, Duke Abuya mchezaji wa timu ya Yanga kutoka Tanzania, Michael Olunga ambaye alikosekana kwenye mechi za awali kufuatia kuwa na jeraha, pia amejumuishwa kwenye kikosi hicho. Firat ana matumaini kwamba timu yake itakuwa inazoa alama nzuri au itakuwa na matokeo mema wakati watakuwa wanajuana na timu ya Cameroon ambapo mlinda lango wao ni Andre Onana. Kufuatia hayo sasa ligi kuu humu nchini inatarajiwa kuchukua mapumziko ya wiki tatu ili kuwapa timu ya Kenya kufanya maandalizi na vile vile kujitayarisha kwa mechi hizo. Mimi naitwa Charles Kangwana, maoni yako ni gani kuhusiana na Kenya dhidi ya Cameroon? Hii ni Kangwana Media. Mpiga picha wangu amekuwa The Hope.